Mrembo. Madam. Madam. Yes. Madam. Sorry kwa kukusimamisha kwa ardhia muda kidogo. Nilikuwa mimi naitwa Omukachi. Na wewe? Mimi. Mm. Omukoko. Naitwa Omukoko. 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 Si Omukoko. Oh. Omukoko. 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 Sawa sawa sasa Omukoko. Mimi ni Omukachi. Najulikana kwa hii area, sijui kama umeniona. Sikujui. Sasa wewe uje kuanga, ni kama uja unaka mgeni. Unakuwa unaona. Eh. Mm. Sasa unakuanga na mtu? Uko married yani? Yani, umesema unaitwa? Omukachi. Muwa, wewe ni Muwa ama wewe ni Omukachi? Si Omukachi ya Muwa. Omukachi, oh umesema unaitwa Omukachi. Omukachi. Yaani Omukachi? Mm. Mimi unisimamisha hapa kuniuliza kama niko na mtu ama niko. Sasa unajua nimekuona kwa mbali. Mm. Uko sawa? Niko tu sawa, niko tu sawa Omukoko. Omukoko, unasema Omukoko. Omukoko. Sasa yeah. Omukoko nimekuona kwa mbali. Nikavutiwa. Nikavutiwa roho yangu ikavutiwa na wewe. Na nini imekuvuta hapa? Si sasa unajua uko mzuri. Uko mzuri tu kwa kila kitu yani. Mm. Ongea haraka unaniusikia tena. Sasa sina kuambia. Sasa nilikuwa nauliza uko single ama uko booked? Sasa hiyo inakuja wapi? Mimi hata kama niko single siwezi kubali mtu kama wewe. Nataka mtu high class. Pana. Nitaolekea mzungu tena atakuwa president. Nitaishi kwa yani mansion eh? Sasa wewe uone expect mtu mwenye kuna gari si mtu kama wewe. Imagine bado unavaa t-shirt ziko printed alafu unakuja hapa kuniambia sijui venye nilishinda award nikapewa. You're not my type. Ngoja kwanza you're not my type. Watu nikusikilizana sikilizana mwenyewe. Tulia you're wasting my time. Eh sasa wewe yani una expect upate mume kutoka wapi yani? Nisha kuambia, mimi sioleki hapa, maju. Maju, lakia su utapataji na huyo. Hiyo ni shida yako. Ni shida yako. Hey. You're not my class. Sasa. Nataka mtu mwenye ako na ganji. Omukachi. Sasa. Unisikia. Alafu utapataji. Jina. Ah. Sasa. Omukoko. Malizia. Sawa, nitachukua muda wako kidogo tu. Kidogo tu si sana. Sasa wewe. Wewe una expect kupata aje mume? Nitaletewa na Mungu. Atatoka kwa Mungu. Atatoka tu kwa Mungu aanguke tu hivi. Sasa naona mimi nilikuwa na ndoto. Nilipata maono kwamba hata nilijidescribe hata mke leo. Na huyo mke ni wewe. Nimekuangalia tu kutokea juu paka. Kaona ni wewe. Exactly. Hasa tafadhali na kuomba tu nipe muda wako. Unisikize tu. Omukachi. Yes. Hii muda wote tumeongea au hujamaliza kuongea? Sina kuambia unaniambia ati mimi si mtu mwenye nafaa lakini najua mimi nafaa. Mimi ndio nimetumwa. Wewe na ndoto zako na maono yako bado hujamaliza? Mimi ndio nimetumwa na Mungu. Umetumwa na Mungu? Yeah. Si wewe. Nimetumwa. Sitaki mtu kama wewe. Shida yangu ni nini? Sitaki mtu kama wewe. Shida yangu ni nini? Sitaki mtu kama wewe. Nataka mtu mwenye. Au jisikii kimwambia nataka mtu akona pesa? Gari nzito. Eh? Kina V8 Mercedes, eh? Sitaki mtu kama wewe. Mtu mwenye atakuwa prezo hata. Sasa isikuwa tunaangalia tu simu yangu alafu nasema ati sasa mimi ni mke wa chini. Hiyo pia ni simu. Mimi niko na plans za future. Kuna plans za future vile nimesha kupata hivi. Nataka kupanga. Tutafanya wedding kubwa. Ushaanza kuniuliza. Omukoko. Maliza haraka, unaniwaste time. Sasa mimi ukinikubalia tu. Nitakuja kwenu introduction. Itakuwa ile epic. Umesikia kitu inaitwa epic? Alafu baada hapo tutafanya harusi. Unasikia? Tutafanya harusi. Gown tutaimport kutoka Dubai. Pesa ya Dubai utatoa wapi ya kuimport gown? Mimi nimejipanga. Niko na miradi. Bila niko hivi mimi ni engineer. Hizo ni ndoto. Ah, hapana. Ni real.
Mimi ni engineer. Sasa nimesema atakuja kwa introduction kwanza. Ngombe ataleta huko ngombe 100. Mwenyewe nimefuga ngombe niko nazo nyumbani. Sasa omkoko ama unajiita. Umekata uwezo ukanipa chance. Ngoja kwanza, ngoja tu kidogo. Nasikia mkate? Yes. Nasikia. Kama uko serious, eh? Uko serious. Niko serious kabisa, niko serious. No, tulia. Kama uko serious unanitaka. Unanisikiza kwa makini? Yeah, nakutaka. Nataka ukuje kwetu kifahari, ulete ngombe ya 100, utaweza? Utaweza? Ngombe 100. Hiyo ni kukuja kusalimia wazazi wangu, utaweza? Kuwasalimu tu, utaweza? Endelea. Alafu gauni ya wedding yetu, wedding kwanza ikuwa kifahari. Gauni yangu. Nguo yako ukitaka utanunua hata mtumba. Gauni yangu mimi yenye navaa. Na kusikia? Utatoa Dubai. Utanunua. Hata mwenyewe sijui Dubai ni wapi. Aendelea. Honeymoon. Twende Seychelles. Utaweza? Seychelles. Hata ujui Seychelles ni wapi. Yetu unanitaka mimi. Nakutaka. Na haujui Seychelles ni wapi? Sasa sisi tunaishi hapa. Kwa village. Uko serious? Niko serious ya mkoko. Alafu utakuwa president in future? Ama bado uko tu kwa hizi tukazi twako, sijui ya kuchimba visima, sijui ya kufanya nini? Shopping? Dubai. Sifanyi shopping Kenya. Toeza. Alafu sema tu nakusikia tu vizuri. Shopping pia USA. Yeah. Na mimi navaa brand. Hebu fanye hivi kichwa. Kichwa wangu sasa kina Gucci. Hizo ndo mimi navaa. Utaweza? Kama uko serious, eh? Umejigamba hapa na mapenzi yako, sijui nimekufurahisha, sijui nini. Kama uko serious. Kama unaweza hizo. Sasa kitu chenye nitaweza kukusaidia nacho. Niko kumwagia maji. Uzinduke kutoka kwa usingizi wenye unalala. Unaota ndoto. Unaota ndoto. Sisi ndio tuko. Achana na mimi. Unasikia? Sisi ndio tuko. You will never have me. Hey. Nenda utafute msichana mwingine. Let me never. Sisi ndio tuko. Sawa mkuu. Hiyo ndoto yake endelea kuota. Ala. Decision. Sindusi.